Jamani. Jamani, hakuna kazi zenye hela kama kazi za kuchezea moto. Ukiwa unachezea hela, lazima upate. Yaani, ukiwa unachezea moto, lazima utakuwa unapata hela. Umeona? Yaani, moto kuna unapata kweli moto. Ah wewe. Una wewe unapata sana hela. Kwa mfano, angalia wauza samaki. Samaki fungu hivi, ubuku. Umeona? Kwa sababu wanachezea moto. Umeona? Ukichezea moto lazima upate hela. Umeona kwa mfano wale nani wale wauza chips. Tena muuza chips anachezea moto hii. Pale anakuwa na moto wa mkaa, moto wa gesi na moto wa umeme. Wote anachezea, maana anapata hela. Huyo yani vichipsi kidogo, bukujero 2000. Umeona? Yaani kazi za kuchezea moto, kazi za kuchezea moto zina hela. Moto wewe unapelekewa au unapeleka? Ni hatari. Moto acha. Ndio na kila mtu anataka kwenda motoni kwa sababu tunajua moto unavyounguza. Lakini kazi za moto zina hela. Hata wale dada wa saluni wale wanachezea moto wale. Unaingiza mtu kichwa tunafanywa ji dryer. Kuliko tu kuchezea moto kule. Unje kuchezea sana moto. Unaweza kupata sana hela, angalia moto huo moto gani.